tuko Likoni Ferry. Nataka kufanda Ferry sasa. So watu wanatoka kwa Ferry na sisi tunataka kuingia. So tuingie na huku. Okay, sawa. So watu ndio wanatoka ndani ya Ferry wakivuka. Kwani laini. So huku ni Likoni Ferry. I can't wait. It's not my first time, lakini napenda na enjoy tu hiyo upepo ya huko baharini. Sasa niko hapa na mama Salim na tunafika Ferry tukienda upande mwingine wa Likoni. Fanya hivi salimia wale watu. So, takuonesha. Sasa tuko juu. Kumbe kuna viti huku. Kuna kaa. Huko ni juu ya Ferry. Kuna magari yanatoka Ferry nyingine yenye imefika saa hii. Pale chini kuna watu wako chini na sisi tuko juu. Sasa wengine wako chini wanangoja, wale wako chini. Sijui ni ground floor naweza sema. Wanaenda, tunaenda the other side. Haijaanza lakini bado tuko huko kingoni. Sasa Ferry imeondoka, inaenda upande mwingine. Sasa inainuka juu. Ndiyo sasa inatoka tukienda the other side. Tunaacha Ferry nyingine na huko. Huku ni Likoni Ferry sasa. Tuko ndani ya bahari. Indian Ocean. Tunapita nyingine inaitwa Jambo Mombasa, ndio imeanza kubeba sasa. Watu wako upande mwingine huko hawajafunguliwa. Kwanza magari yanatangulia kuingia ndani ndio watu wanaingia. Sasa huko juu ni watu wame geti zimefungwa mwanzo, gari zingie ndani ndio watu waingie. Sasa gari zinaingia. Ni baharini sasa. Tunaenda the other side, inaitwa Likoni. Sasa huko ni baharini tu bado. Tumeacha hiyo ni feli nyingine imebaki. Sasa ndio Ferry nyingine bado sasa zimekutana huko mbili yetu. Sisi tunaendelea mbele sasa. Hali ni hapa juu. Hapa ni kuvuka Ferry. Unaona kama unataka kuvuka Ferry smart, we dial 721 ash. Sasa nimefurahia. Huyo mimi.
dialect. No, nyinyi sio Wayahudi. Wayahudi ndio walikuwa wanaongea na Mungu straight. Straight away. Hallelujah. So, mwatakiwa mutubu dhambizeni. Mwamini Yesu Kristo. Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakuna atakaye muona Mungu. So, tumefika the other side. Na zile zingine zimebaki na huko. Na kuna watu wa dunia hii. So, watu ambao sio wa kuokoka. Kuna shoka. Sasa tunashuka upande mwingine, tuvuke the other side. Tuende sasa Likoni, Likoni ambayo yenye imevuma. Sasa unaona, hiyo ndio shida. Na walikuwa wamepanda. Sasa nimevuka ferry nikiandanga. Sasa tunavuka ferry upande mwingine.